Fundi Dar es Salaam, tuna keki kutoka Rich Cakes Tanzania. Keki wa bingwa, keki murua kabisa namna hii, inatoka kwenye mfuko. Fundi Dar es Salaam huyo, mteja wetu mpendwa. Mambo ni super kabisa, tunatoa hivyo alafu tunakula sisi. Leo ni celebration kadogo kwenye ofisi. Mteja ametuletea keki nzuri balaa kabisa, tamu. Ngoja tuikate alafu tunaonyesha. Mambo yanakuaga hivi kwa Fundi Dar es Salaam, tunapenda mambo mazuri kutoka wateja wetu wapendwa. Safi kabisa, ngoja tuwakatie keki slice hapo. Happy birthday to Fundi Dar es Salaam. Happy birthday to Fundi Dar es Salaam. Happy birthday dear Fundi Dar es Salaam. Asante sana Rich Cakes kwa keki nzuri namna hiyo. Asante sana. Safi kabisa yani wewe acha tu balai. Tamu sana. Tunaenda kwenye mzigoni.